ule ule walidanganya Mungu. Mambo ya saba. Anani ana zavira, today you cannot die that way. Yuge kuogetikigirwa nyakio huku, bai. Yoke awiye gaita ithiukwe. Mungu anatuerwa nyoyo zetu ni pande pande na asia hai. Sia mani. Zirewa tar direge suje tu tu kitu kuiru kio kiri dadoku. Koda zinuko gaira atwe kira wana nyigi. Tano ni pande wa huruma kubwa. Bwana ziviwe. Nilikuwa na kuva, nilikuwa na agamia, kitu tu hakuna. Hallelujah. If you be in the nakwambia hiyo zako, mimi ndiye mmoja wa nyabao walirejeshwa mali. Nilitokea kwa dirisha. Sababu nikwambia time inafunguka windows. Tagalia ushwa, njibu ado makera. Tatu njiro. Dena ndo alimuhudhe, dena ndo alipekio, dena ndo alisako yale weko igapia itari na secure. If you don't tithe, expect cirrhosis. Expect a lot of calamities. Wale mdurejeshe wazaku zote. Wago walikata kiasi juu nini ya kuniwekea, kuniwekea juu kumi na gapi. Wale mdurejeshe almost 150,000. Na nika kuwa mungu mwema. Nekio ndi hula gena taidi. Deme kuwa taka ito nipenya. It's a good security. Hallelujah. Na maleo pama yaku iko imara. Teru ya neiba. Hata wewe elimu yako ilifika mwisho. Mwabia hivyo. Hey, niwe uko hapa, ulikutoka elimu fulani, maandiko ikasema ilikuwa elimu ni kwa muda, finally na kutokea na kuna kuelekea mahali kuna baraka zako. Tu imani ndio mwakorathi mirwo kuo. Hilo sio kiko kurathi ile mera tamuire. Muzalimia mwambie huko ndiko unanonea, mwambie hata kunona unanona. Huko ndiko unafanyia kiharusi jaja. Huko ndiko utapata kazi ingine zaidi ya nimekuwa nayo. Hallelujah. In this church is where we are going to get the people in the supermarkets. People with the matuka makupwa, mahoteli makupwa, inapikwa makukwile na sukukaka hibi. Goka kela au kari ya mwena kari ya. Na hino kwa kumuka hini dali wakade hiya. Hii mitukweo. Kukwe mwaya magana keta uhe, tena no kwele na kwele, nina abia muko. Nikija kwa hoteli yako hewe. Kwa kikisho menitiza pe. Niyo napata ya taidi zaadi. Hallelujah. Ni hore amurusi makofirega hii mimi na hiyo uo. Hallelujah. Nikija kwa duka yako nikunywe soda. Ngoja nilipe. Kati kuido wa Susan. I have money. Wezi awale tiro ndio na pia we. Mungu yo kesia siana. Sema ni toki magaro uki kenya kanyama na atuma huru na bro. Ino kanda tia dini. Ino sio kino mako toke. Kuzalime mwambie lazima utajirike. Hallelujah. It is God with us. Baba ma lazima muende maovoni nitaizi kusema hivyo mboka uende. Amen. Kati yako aliyo wadi uthoni. Mwani niambia juzi ati wewe Njoroge umekukiambia watu ati ni ukiombea mtu mara moja bila tu akose kuona Mungu ati ajue yako na shida. Mungu aliniambia juzi ombea watu kabisa. Kwenye mtu ametoka omba. Unuka hana tunamo ile kiroko. Omba Mungu aliniambia it is to pray without ceasing. Ana dero ana de kali dali ka kali mok ha. Pure go them. We me go kana upu na. Bwana ziviwe. Pure go them daro yoni atu joki. Ali ya bia we. Ati mara moja bili tatu. We, Njoroge. Kuwa obea ni sana. Okay, no gidia hau. Koma hoera muno. Ona ari ari mi hoera. Eh, ona mata kwete tena ne mwana ni toki muru tanyere te kani deo. Kaya aja ne ha. Wewe tero sio kienda muhujia. Mzamie mwambie penda mchungaji. Ya roho ya mwana heko he nikauliza Mungu kama kuna mmoja anaweza nihete anaweza nihetia nini? Mungu kaniambia fuga nitakwambia. Wewe rukana wewe muhujia joko mara hiyo. Hata Mungu kaniambia usiku stock usikutaki nje usiku. Wewe Mungu alinikanya juzi. Kisa ni zego bia ala tu tu kuri tiga jo. Hela jira kuri kwa wewe. Kaka kwa kwa mapesa, hii mane nono kia hapa, hii mambo unahubiri kisito na kuingineko. We, jiala? Jiala. Jiala, jiala. Awa chayu waka kama mahali tulikuwa juzi na savan. Gai. Mwani ya biasi ulihubiri mahali urani. Machayu waka ukawa bombolea mapo yao na nini. We. Kwa hivyo, as we continue, we have to be very care. Na oke hivyo ni sababu Mungu anakupenda. Amekutoka katika hiyo maeneo yote ya Elimu. Mahali ukesaidikia. Na vizima venya zivai. Na sasa umesaa toka, sasa uko mahali kwa baraka, mahali ambapo utaendelea. Susani hujaisikia vibaya kama watu ambao walikuwa chini yako,
wako chini hujakosea Mungu bati wako juu kuliko. Tukikena ndo etirie Ngai wali amu. Wewe imagine mudo imeona ku sikatai watu wabarikiwe. Bati kuna kitu liko inaniuma. Hoai hoai mimi sijakosea Mungu hakuna shida niko nao bati watu nimelea kiroho wamepewa nafasi ya kuinua kuniliko na sijakosea Mungu. Hebu nilikuwa na uchungu mwingi sana. Kumbe ni madhabahu ilikuwa imeinuliwa mimi niishe ndio yenye ambao wanaonekana kama ni wao wabaki juu. Mtu wa Mungu lazima ukulie right yako. Tena ni lazima ukulie right yako. Ni lazima ukulie right yako na uifurahie. Haleluya. Unaguza watu melea wao ndio sijui kumefanyika nini. Na wachungaji wakubwa kama sisi mjihadhariki sana. Nini tu ndiye mkome. Nisikia mama fulani hapa akisema lazima mko na mchungaji mzuri. Wachungaji wakifika level zetu, be careful with them. Wana asidhiwe. Ike wewe na mambo yote unafanya wanafanya uangalie sana. Na niko kadra kavyo. Mamo kaho ya gira. Tulipo pewa wachungaji sababu ndio sababu unaonaga na inuliaga Mungu madhabahu nyingi sana. Sababu wachungaji wengi wanapoinuka kuna maroho inawagojeaga wapi? Ngoja unasikia mchungaji alikuwa mzuri tayari kumeharibia. Kwa hivyo ni vizuri tujielewe, tuelewe kwamba tumefika mahali Mungu anafasi. Baba juu tumalizie. And God will bless you so much. Wake up, where you are. Zima, zima, yo, baruki sasa. Mungu akubariki sana, karibu.